Bwana Yesu asifiwe, Yesu apewe sifa. Naingia part 2, part ya kwanza tulikuwa tumeongea kuhusu hiyo mambo ya jinsi ya kujua umerogwa na uchawi wa kioo. Na tulikuwa tumemaliza part ya nini, part ya kwanza. Na tukua tumeongea, nikawa nimeongea kuhusu jinsi utakavyojua wewe umerogwa na uchawi wa kioo. Nikakwambia uchawi wa kioo unaweza ukawa ni shetani mwenyewe Lucifer anakuchunguza, au ni madhabahu ya familia, au ni mchawi wa kijiji, au ni mchawi wa boma, au ni mtu yoyote kwa pahali popote anakuchunguza. Kwa hivyo uchawi wa kioo ndio nilikuwa naendeleza nao. Na sasa nimefika pahali nataka niingie ndoto zitakazo kujulisha umerogwa na uchawi wa kioo. Part 2 hiyo naingia sasa. Kwa hivyo kabla sijaenda katika part 2, ukipata nafasi soma katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 91 mstari wa 3. Soma Zaburi 124 mstari wa 7. Na usome tena kuhusu Gideoni, jinsi alivovunja madhabahu ya babake. Na Mungu akikusaidia usome pia Mithali 26 uendelee. Kama sikukosea, hii Mithali niko na nusu nusu, lakini jaribu tu. Sasa nitaenda nitasoma ndoto zitakazo kujulisha wewe unafuatiliwa na roho ya kioo. Roho ya kioo, yaani roho inayochunguza uingiapo na kutoka, unalimikwa. Mashetani yanalimika vitu vyako. Mashetani yanakulimika uingiapo utokapo. Haya, ndoto ambayo itakuwa ya kwanza kukujulisha unalimikwa, huwezi pata usingizi. Yaani usiku kwako ni kilio. Ukitaka kulala kidogo unaota ndoto mbaya. Ukijaribu kulala ndoto mbaya. Yaani ndoto mbaya zitakuwa ndo ziko katika maisha yako. Kwa hivyo jioni ikifika unataka kulala, inakuwa ngumu wewe kulala. Inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Unaota, wazungu wanasema nightmare. Unaota mashetani matupu. Yaani anga yako inakuwa imechafuliwa. Huoni mambo ya maana tena, ukilala watu waliokufa, ukilala unarushwa kwa maji, yaani mashetani matupu. Hapo kabisa inajulikana una roho ya kioo, unachunguzwa. Kwa hivyo unastahili maombi ya ukombozi, na wazungu wanasema deliverance. Unahitajika hayo maombi, au uwe mshirika katika kanisa ambalo linafanya deliverance. Haya, nimekwambia unakosa amani kwa usingizi. Huwezi kupata amani, hiyo nimemaliza. Haya, unakula vyakula usingizini. Vyakula vya kila aina. Unakula tu unakula. Hiyo inaonyesha pia wewe uko na roho unalimikwa. Haya, unafanya mapenzi kwa ndoto. Mara unafanya mapenzi na huyu, mara unafanya na huyu, mara kama wewe ni mwanamke unafanya na mwanamke mwenzako, mara kama wewe ni mwanamume unafanya na mwanamume mwenzako. Nimekwambia kuna kitu kimoja. Ukiota unafanya mapenzi na mtu ambaye ni damu yako, mtoto wako, babako, mamako, haya, hiyo kabisa inakujulisha kuna roho ya utenganisho kwa familia uliozaliwa. Na ukiota unafanya mapenzi na bibi ya pasta au pasta wako, hiyo inakujulisha kuna roho ya kutenganishwa na wewe na watumishi wa Mungu. Iko roho inataka kukutenganisha na watumishi wa Mungu. Lakini hizi ndoto za kuota unafanya mapenzi kila wakati, tofauti na mapastazi wako, tofauti na familia members, hii inakujulisha kabisa uko na roho ya kioo, unalimikwa. Inaweza ikawa ni wachawi wenyewe wanafanya mapenzi na wewe,
au kukawa ni mapepo ndo yanafanya mapenzi na wewe. Haya. Kuota unapanda milima. Kuota unapanda milima mirefu. Unangangana, unangangana na huwezi kupanda. Hiyo kabisa inaonyesha kuna kioo kinakulimika. Mountain spirit inakufuatilia. Wazungu wanasema mountain spirit. Sisi tunasema roho ya kukuchunguza ambayo inatumia vioo. Haya. Unaota uko shuleni, shule ulitoka kitambo, lakini unaota uko hapo unafanya mitihani. Na hiyo mitihani inakuwa migumu kwako, unachanganyikiwa. Labda hukuwa mzuri kwa physics. Unaregeshwa hapo tena, unakuwa mtihani wa physics ufanye. Yaani unakuwa unafanya mitihani isiyokuwa na majibu, mitihani ya shida kwa ndoto. Na shule ulitoka kitambo hata si mwalimu, lakini unaregeshwa hapo, unafanya mitihani migumu migumu shuleni. Hiyo inakujulisha kabisa uko na roho ya kioo. Kuna mtu amekuweka anakuchunguza. Au Lucifer mwenyewe anakufuatilia. Haya. Kwa ndoto unaota watu wanakuangalia hivi na hawaongei. Yaani rafiki yako anakuja kwa ndoto, unamsalimia habari, anakuangalia tu. Au watu wanakuja wanasimama mbele yako au nyuma yako au katikati na hawaongei. Hiyo kabisa inaonyesha uko na roho ya kuchunguza, uingiapo na kutoka kuna kioo kinakulimika. Unaona kwa watu kwa ndoto na hawaongei na wewe. Hiyo kabisa tick, ujue kabisa wewe una roho ya kioo. Haya, nyingine sasa. Paka anasimamia roho ya uchawi kwa ndoto. Paka anasimamia majini kwa ndoto. Na paka anasimamia roho ya kioo. Kwa hivyo paka ana sehemu nyingi kwa ndoto. Ukiona paka kwa ndoto na haongei na wewe, anasimama tu anakutazama. Yaani paka kawaida huwa haongei, lakini hafanyi chochote, anakuangalia tu hiyo paka na hafanyi chochote kwa ndoto. Au mbwa anakuangalia tu na hafanyi chochote kwa ndoto. Hiyo inakujulisha kabisa kuna kioo kinakulimika pahali. Ndio nikakwambia paka anasimamia mambo mengi. Lakini akiwa anakuja kwa ndoto na hafanyi chochote, mkia wake hauondoki, jicho limekutazama mbaa. Kumbuka kabisa huyo paka si paka kwa ndoto, ni mwanadamu huyo. Kumbuka kabisa hiyo ni roho unachunguzwa. Unachunguzwa. Kwa hivyo shetani amejibadilisha, amekuwa paka, anakuja kwa ndoto, nadhani ni paka wa kawaida, hiyo si paka. Hiyo ni roho. Haya. Kuota unaota ndoto, kwa mfano umeota ndoto alafu unashtuka. Yaani uko kwa ndoto alafu unashtuka. Hiyo kabisa inakujulisha kioo kinakulimika. Hiyo inakujulisha. Haya. Kuota vidole vya mwanadamu au kidole cha mwanadamu kinagusa sehemu zako za siri. Yaani unaota kidole kinagusa sehemu zako za siri au vidole vinagusa sehemu zako za siri. Hiyo kabisa inaonyesha kwamba roho ya kioo inakufuatilia. Labda kwa familia yenu kuna mtu anatumia uchawi wa kioo, shetani mwenyewe anakufuatilia, wachawi wa kijiji wanakufuatilia. Au kwenu nyumbani ulikozaliwa kuna madhabahu ya kioo. Sasa basi, ndo unaota kidole cha mwanadamu kinakugusa siri zako. Au vidole vya mwanadamu vinakugusa siri zako. Haya. Wakati mwingine, ikiwa hii madhabahu iko kwa familia uliozaliwa. Ikiwa madhabahu hii iko kwa familia uliozaliwa.
mashetani mengi yatakuja kwa maisha yako, yatatumwa kwa maisha yako, maana utakuwa unataka kuvunja hizo nguvu za giza, utakuwa unataka kuvunja hayo madhabahu. Kwa hivyo, kwa sababu hii madhabahu ya kioo iko kwa familia, mababu watakupiga vita waliokufa kitambo, manyanya waliokufa kitambo watakupiga vita. Utakuwa si wakati rahisi kwako, utakuwa wakati mgumu, maana unataka kuvunja ile rekodi ya familia, unataka kuvunja kioo cha familia. Kwa hivyo wale waliokufa wote wanaamka, wanaanza kukupiga vita. Ndio utaanza kuota huyu aliyekufa na kujia, huyu aliyekufa na kujia. Wakati mwingine kuota watu waliokufa inasimamia kifo, na wakati mwingine kuota watu waliokufa inasimamia mchawi anayekujua, ambaye hataki kujua ya kwa, hataki wewe umfahamu. Huyu mchawi amebeba roho ya kifo, anataka kukupatia roho ya kifo. Kwa hivyo anavaa sura ya mtu aliyekufa, anakuja kwako, anafanya yale anayofanya, mnaweka maagano, alafu yeye anaondoka, anakusukumia roho ya mtu aliyekufa. Kwa hivyo kuota mtu aliyekufa wakati mwingine inasimamia hizo maroho za vioo vya familia, wakati mwingine inasimamia kifo, wakati mwingine inasimamia pia mchawi anayekujua, unayemjua vizuri, hata labda ni mamako, lakini hataki umfahamu, maana anataka akuue. Kwa hivyo anatumia njia nyingine ya kuvaa sura ya mtu aliyekufa. Wachawi wako na uwezo wa kujibadilisha badilisha. Anaweza hata kujibadilisha akawa nyoka. Kwa hivyo wachawi wako na uwezo wa kujibadilisha badilisha. Haya. Ndoto nyingine zitakazo kuonyesha uko na roho inayokuchunguza, ambacho ni kioo. Unaota unakatwa nywele usingizini, au unaota unasongwa. Yaani umeongea jioni kwamba next week nitaenda kusongwa, unaota unasongwa. Yaani hiyo roho ni mbaya. Chochote utakachokuwa unakiwaza, hiyo inakuletea kwa ndoto. Hiyo roho ya mundane spirit ni mbaya. Unaweza ukaota kitu na ukiamuka kwa simu, huyo ambayo umeota mnaongea amekuandikia message kwa simu. Sio yeye, sio yeye, ni roho. Ni roho inachunguza maisha yako. Kwa hivyo ndo unaota unasongwa, unaota unakatwa nywele, na nywele zinasimamia utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Wakati ukiota unakata nywele, unakatwa nywele, kumbuka utukufu wa Mungu unaondolewa kwa maisha yako. Kwa hivyo simama uombe uregeshe nywele zako. Ukiota unasongwa, kumbuka kuna uchai wa matuta unapigwa mafundo. Kwa hivyo huo tunasema ni uchai wa mafundo. Ukiota mtu anakusonga, kumbuka vitu vyako vinapigwa mafundo. Vitu vyako vinafikishwa mwisho, hauwezi kusonga mbele tena. Ndio maana utaota unasongwa, maana vitu vyako vinafungwa, huwezi kuona mbele tena. Tunasema ni uchawi wa mafundo, ni uchawi wa mafundo. Haya. Wakati mmoja nikaota niko kwa msitu, na huo msitu nikaona karatasi limefungwa uzi, limewekwa juu ya mti, na limeandikwa jina la mzee fulani na jina la mzee fulani. Lakini yule mzee mwingine sikumjua, lakini yule mwingine lile jina nikamjua. Nikamfuata yule mzee kesho yake, nikamuuliza unaendeleaje. Akanambia mimi toka nizaliwe sijaumwa kama saa hii, siwezi kukaa, siwezi kulala, yani nanishinde kusimama. Hata kama nikula, basi nikule na simama. Lakini kukaa siwezi, kulala siwezi. Kwa nini? Mgongo wangu wote hauko sawa. Sasa ukumbuke nimemuona katika msitu, karatasi limeandikwa jina lake,
na hilo karatasi likafungwa juu ya mti. Na huyo mzee yule mwingine sikumjua, lakini nilimjua, kabidi nimtembelee na asubuhi niongee na yeye. Nikamwambia huyo mzee, huo ni uche wa mafundo, umefungwa mafundo. Lakini kwa jina la Yesu nakutangazia siku ya leo, utalala, utakaa, hautasimama mchana mpaka jioni, na usiku unashinda kusimama. Kwa hivyo nikarudi kwa maombi, nikaanza kumlilia Mungu nikilikata hilo karatasi katika ulimwengu wa roho. Nikalikata, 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 nikalikata. Siku moja yule mchawi aliyefanya hiyo kazi akanijia kwa ndoto. Akanambia nilipewa mission fulani niifanye, lakini hiyo mission imenishinda. Nitarudi kule kwetu nikaimalize hiyo mission. Nikamshukuru Mungu. Niliporudi kwa yule mzee nikamuliza vipi uendeleaje. Akasema nimepona, haikuwa rahisi, sikuweza kukaa. Usiku wote nashinda kusimama. Siwezi kula chakula nimekaa. Nashukuru Mungu. Kwa hivyo kuna uchawi wengine, uchawi wa matuta ambao utaota unasongwa nywele, mchawi amefunga vitu vyako kwa mti. Hiyo ni hatari. Ndio nakwambia pia huwa ni kioo kinakulimika. Haya. Lakini nimeingia katika kufungwa matuta kwa sababu hiyo ni mambo mengine tofauti na kusongwa. Ni uchawi tu unaitwa uchawi wa kufunga matuta. Haya. Lengine ukiota unapigwa picha usingizini. Ukiota unapigwa picha usingizini, kumbuka wewe uko na roho ya kioo inakulimika. Au ukiota unapiga watu picha, kumbuka Lucifer mwenyewe anakutumia kama agenti. Unafanya kazi ya shetani ukiwa kwa ndoto. Sana sana watu wanaokula vyakula usingizini, sana sana kwa ndoto wanatumiwa na Lucifer. Wanafanya kazi za shetani. Kwa hivyo ndo maana unaweza ukamuona pasta wako kwa ndoto anaroga. Si kwamba anaroga, kuna vyakula alilishwa na mashetani kwa ndoto na sasa anatumika. Kwa hivyo kuna watu ambao wanatumiwa na Lucifer bila hao wenyewe kujua, maana wanakula vyakula vya Lucifer kwa ndoto, alafu Lucifer anawafanya kuwa maagenti. Kwa hivyo wanaroga, lakini hao wenyewe hawajui kama ni wachawi. Kwa hivyo kula chakula kwa ndoto, ukiamuka omba maombi, ukitapike. Utapike, kama hutatapika kile chakula kinaweza kikakufanya ukawa agent wa Lucifer. Wewe ni mchawi, lakini haujajua kama ni wewe ni mchawi. Watu wanakuona kama unaroga, lakini wewe hujijui kama unaroga. Maana unakula vyakula vya Lucifer, alafu Lucifer ukilala anakutumia kama chombo chake. Ndio maana utaota unakata watu mapanga, au unaota Jesus name I receive it. Unaota unapiga watu picha. Na hiyo pia ni shetani, kazi ya shetani, kwa sababu kupiga watu picha, hizi picha zina katiko ni mwengu wa roho, picha si nzuri. Zinaweza zikamaliza maisha ya mtu. Kwa hivyo ukilishwa vyakula usingizini, wakati mwingine unalishwa kwa sababu wewe ulikuwa dedicated kwa mashetani. Kwa hivyo unalishwa vyakula ili uendeleze kazi ya shetani. Mtu anakuwa dedicated vipi kwa mashetani? Mungu akinisaidia nitaongea mengi. Nimesema hili somo ni refu, na Mungu akinisaidia nitaongea zaidi jinsi vile mtu anavyokuwa dedicated kwa shetani, alafu unakuwa mchawi bila wewe mwenyewe kujua. Haya. Hii tabia ya kwenda kwa waganga na kuchora michoro. Hii michoro inasimamia. Waganga wakifanya hiyo michoro, huwa wanaachilia mashetani ya kuchunguze. Kwa hivyo ukienda kwa mganga na ukichora michoro,
Hiyo inakwambia kabisa, nimeweka alama pahali popote utakapoenda, mapepo na mashetani yatakuwa yanakuchunguza. Kwa hivyo yeye atakwambia nimekuweka alama ya ulinzi. Kwa hivyo atakaye kulinda ni nani? Atakaye kulinda ni huyo Lucifer na mapepo yake na majenti wake. Au nimekuweka hirizi, nimekufunga. Wagiriama huwa anasema nimempatia hirizi, nimemfunga. Hata wewe mpendwa anakuuliza, mtu anakupatia hirizi, anakwambia nimekufunga. Sasa umemaliza vitu vyako. Nimemfunga, mchawi hawezi kumfikia karibu. Huo ni uongo. Amekupatia hirizi, anakwambia nimekufunga, huyo mganga anakwambia vitu vyako vyote nimevimaliza. Kwa hivyo chukua hii hirizi ya umaskini, chukua hii hirizi ya magonjwa, chukua hii hirizi ya maoperation, kwa sababu nimekufunga, huwezi kusimama, huwezi kuinuka, huwezi kukimbia. Alafu nachukua hirizi ambayo mtu amekwambia nimekufunga, uniweka pa mwili. Kwisha, umekwisha wewe. Umekwisha. Alafu anakuweka michoro ya monitoring spirit, ambayo hiyo ni hizo maroza vioza kuchunguza watu, anakuweka hiyo mistari, anakwambia nimekuweka alama ya ulinzi. Basi ni nani mlinzi? Si hiyo Lucifer. Lucifer ndo anakuwa mlinzi wako, maana uko na michoro ya waganga. Unakuwa nataka nitoe mtu siku ya leo. Utoke. Wewe utoke. Naomba utoke. Ni masaa ya kutoka. Mahirizi ya kuambiwa umefunga, umefungwa, ifike mwisho mahirizi. Michoro nayo chora ya kusema nimekuchora michoro ya ulinzi, ifike mwisho yo michoro. Hey, na kutoa. Haya. Unaota au unaona vivulivuli tayari, yani uko macho lakini unaona kivulivuli. Waa, kitu kama kinapita tu. Hata uko macho lakini unaona kitu kinapita. Wapa, kinapita. Sasa unaona, vile unavyoona kitu kinapita, wapa. Hiyo chari ni roho ya monitoring spirit. Yani, au unafanya kazi, unasikia watu. Unasikia watu wanapiga mbinja, ukiangalia hakuna mtu yoyote. Hiyo pia ni roho ya monitoring spirit, ambayo ni roho ya hicho kioo. Unasikia watu wanapiga manduru, ukiangalia hakuna manduru yoyote. Hiyo pia ni roho ya kuya nini? Ya kuonyesha kuna roho inakulimika. Kunywa vinywaji kwa ndoto, majuisi, mapombe, nini, nini. Hiyo inaonyesha hiyo roho pia. Kuona ndege hawa weusi weusi hawa. Mara wanaruka kwa ndoto nini, wakati mwingine wanasimamia uchawi, wakati mwingine ndege wanatumwa kwa nyumba yako kuja kuangalia kama nyumba yako iko na ulinzi au nyumba yako haina ulinzi. Kawaida nyumba iliyo na ulinzi ni ile ambayo iko na moto wa Yesu Kristo. Hizi nyumba ambazo hazina moto wa Yesu Kristo, mchawi kuingia anaingia vile ambavyo anataka. Mimi hata huwa nashangaa mtu anakwambia nitaweka kitu mchawi akija nimshike. Huyo mchawi utakuwa unafanya kazi bure. Kama ni Mungu mwenyewe anataka kikanyaga hapo pahali akamatwe, atakamatwa. Lakini kama ni wewe ndivyo vituko vyako utaviweka kwa boma, basi mchawi aje akamatwe. Sio rahisi. Lakini Mungu mwenyewe huwa anaibisha watu. Anaweza akafanya vituko mpaka siku Mungu akasema nitamwaibisha sasa. Nitamwaibisha akienda. Na akaibika. Si lazima watu waje waombee boma lenu ndio ujue boma lenu liko na ulinzi. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa ambayo mtu anaweza akatumwa na Mungu kuombea boma lenu hata wewe bila kuona nini? Hata wewe bila kuwa na shida yoyote. Imano bite. Hata wewe bila kuona shida yoyote. Kwa hivyo Mungu anaweza akafanya makubwa. Mungu anaweza kufanya makubwa. Sasa, kitu chengine ambacho utajua kwamba kuna nini, uko na ndoto ya kioo. Uko na ndoto ya kioo.
Poleni, unajua nilipokuwa naongea nime poleni, mtanisamehe, acheni nimalize pia. Sasa kuna ndoto nyingine ambayo utajua kabisa unafuatiliwa na roho ya kioo. Hizi ndoto za kupoteza vitu usingizini. Mara unapoteza funguo ambayo hiyo kabisa ni hatari. Ukiota unapeana funguo yako, unapeana mamlaka. Yaani umechunguzwa, uko na kinywa cha mamlaka, uko na sauti ya mamlaka, uko na sura ya mamlaka. Kwa hivyo unachunguzwa upeane ile funguo ya mamlaka. Kwa hivyo ukiota ndoto ya kupeana funguo, ukiota ndoto ya kupoteza funguo, hiyo inaonyesha kuna kioo kinachunguza mamlaka ulionayo. Kwa nini wewe una mamlaka ukiongea umeongea? Kwa nini? Na ukiongea na kitu kinafanyika, kwa nini? Kwa hivyo unaota unapoteza funguo au unapeana funguo, ile inaonyesha kabisa unapokonya mamlaka ili umfanyie kazi Lucifer. Usimfanyie kazi Mungu tena. Umfanyie kazi Lucifer na mambo yako yote yaende zero. Yaende zero, usione mwangaza wa Mungu tena. Uone hayo mashetani tu kwa maisha yako. Haya. Ndoto nyingine inayoonyesha kwamba uko na roho ya kioo. Yaani baada ya unalala kwa amani, lakini ukiamuka uko na machungu. Yaani unaota ndoto ambayo ukiamuka unasikia machungu. Unasema kwa nini inapitia haya? Kwa nini inapitia haya? Yaani unakaa mtu wa machungu baada ya kuota ndoto. Badala upate nguvu ya kuomba, unasikia machungu kwa maisha yako. Unasikia machungu kwa maisha yako. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha kabisa uko na roho ya kioo. Yaani una machungu baada ya kuota ndoto. Ndoto ambazo zinakuletea machungu, zinakukosesha amani, zinakutenganisha na roho wa Mungu. Hizo kabisa ni ndoto za kuonyesha wewe uko na roho ya kioo. Sasa la kufanya ufanyeje? Tafuta pahali ufanyiwe deliverance au uwe Mkristo katika kanisa la ukombozi ambalo ni kanisa la deliverance. Lengine, sambaratisha kila nguvu za giza na sambaratisha nguvu zote za wachawi na bomoa madhabahu zao, vunja vioo vyao. Lengine, angalia familia uliozaliwa. Ikiwa ni familia ya masanamu na vinyago, sambaratisha maagano ya sanamu na vinyago na usambaratishe kabisa. Mungu akinisaidia nitaongea kuhusu ndoto ya kuwa uchi, ndo nitaingia kwa vinyago. Sasa vunja maagano ya familia uliozaliwa, kama familia ni familia ambayo haijaokoka. Sasa dadangu, nimemaliza part 2. Nitaenda part 3 ambayo nitaongea ushuhuda jinsi vile Mungu alivyonionyesha madhabahu za vioo vile zinavyokaa. Ubarikiwe, tuko pamoja na tusonge mbele na huyu Yesu Kristo. Barikiwa sana.